شركة KTD أي واحد يستود جسي أجب عصب أربع رمينات إسلام مركزنا وحصل صار ولا دولك كيان كاس مركزنا تتكبر له إذا أياد وفرحان أرنتني أي سوء ما حوسد هو يجي درج يا صار يا شكل دوان إجودا درك نكيج كوسوان أتبكوجا كبكيا أمريا كوانزا باي مكوجا نا بليا فتلايزا kutoka Urusi iko na kipimo ya 820,000 bags which is for 1,000 metric ton. We had ordered for 88 metric tons. Kwa hivyo kuna meli nyingine ambayo iko njiani ambayo itakuja baadaye. Hii itakuwa hapa kwa muda kuelekea kuanzia kesho kwa tanza kuweka kwa bags na kuhakikisha hiyo fataisa yote imewekwa kwa mabagi na kuelekeza upande wa Nairobi na kupeleka kwa factories. So tunakuambia wakulima wetu mbolea imefika ya kwanza, ile ship ya kwanza, hiyo ship ya pili bado iko jiani. Hii fertilizer inatarajiwa kubebwa na SGR. Kwa hivyo we expect a quick evacuation light from here all the way to Nairobi. And from there it will be taken back to the farmers. We are expecting a wet season hii mwezi wa tisa. Kwa hivyo ikifika wakulima wataweza kuweka mbolea yao na iweze sasa ili tuongeze mazao yetu. Tuliweza kupata all the quantities ambao tunakusanya mahitaji yote ya wakulima ya mbolea kutoka kwa all the factories, na ile mbolea tumekuwa tumeonda the 88 metric tons itakuwa itatosha kwa wakulima wote. Yeah, we have asked the government to support us and we are optimistic that we will get a positive reply to the same. But we have not received the confirmation, but once that is done, we'll be able to give the final figure.